bado wako ndani ya kiti. Sasa haya, ngoja mimi ndo hakimu sasa. Nakuuliza. Wewe unajua kabisa njia haitaki mwanamke nini mwanafunzi atiwe mimba na wakati anaendelea na masomo. Wewe umemtia mimba huyo mwanafunzi. Nimetia mimba ile shule na huyu yule mwanafunzi. Kwani alivyotombwa kusoma alishindwa kwa ajili ya kazi? Hawezi kusoma mwanafunzi akiwa na mimba, atakaaje kwenye dawati na atafanyaje wakati ana maumivu? Kutombwa kataka Adamu au kataka Hawa? Wewe ndio umemlaghai kwa pipi na chipsi. Nimemlaghai vipi? Yule mtoto wa shule. Yule ni mtoto wa shule. Tukukataka mtoto wa shule. Ehe. Kama si mtoto, kama mtoto wa shule ndio akasome. Sasa tumeshamtia mimba atasomaje wakati? Na mimba ndio inyosoma. Katiba ya shule hairuhusu mwanafunzi kwenda shule na mimba. Hairuhusu nani? Sheria ya nchi. Sheria ndio niloitomba au katombwa yeye? Katombwa yeye. Sasa ndio yeye ndio atombwe. Aruhusu kutombwa nani? Unajua mimi ni hakimu hapo, najibu jeuri sana. Sasa kama hakimu ndio hukumu. Unakwenda miaka 50 jela. 50 wewe ndio niokutomba au yeye shule? Mtoto mwanafunzi na hairuhusiwi. Mwanamke mwanamume. Mwanamke. Anataka kutombwa mwanamke katika dunia mwanamume. Umemdanganya mwanafunzi. Umemdanganya gani sasa? Sababu na shida. Jibu nieleze, je, anaanza kutaka mboo kutombwa ni dume jike? Dume. Dume. Dume alijua kuma kama mule ukiti, unajua kuma kama kama moto. Kiingiza mboo itaungua ingui. Haiungui. Haiungui? Eh. Basi mchezo uka utaka yeye na yeye kaja kwangu, nimemkamata. Muulize. Sasa kama ulimtia vichakani? Vichakani kabla gani? Sikakubali twende. Na kwa nini mpaka kabla hajapata mimba hajakwenda kushitaki? Sasa nini? Endelea kushitaki? Eh. Sasa si utamu? Atamshtakia nani? Na vingine kutoka mwenyewe. Lakini unajua kama nchi hairuhusu kama mwanafunzi atakaye. Yeye sikuikaza nchi. Nimemkaza mtu. Aliruhusiwa kukazwa kama alivyokazwa mama yangu na bibi yangu. Sasa basi serikali ya jamhuri na kushtaki. Serikali, mimi sikumkaza serikali bwana. Inashtaki vipi? Kukazana watu unashtaki. Jamani, huu mzee naona inabidi afungwe miaka 50 jela. 50 nini? Huyo rais anakaza kazi wa nchi. Ana mkewe na usiongelee bali ya rais. Mke mwanamke mwanamume. Mwanamke. Mwanamke. Ehe. Sasa mwanamke anafanywa nini? Mwanamke. Mwanamke anaolewa ndo anakazwa. Kuolewa nini? Eh? Kuolewa ndo nini? Hujui kuolewa? Sasa unaikaza ndoa au unamkaza yule aliolewa? Aliolewa. Basi mimi nimemkaza huyu. Kaolewa. Si mimi ndo mumewe mbo? Ah, kumbe unaita fedhuli eh. Hata jeuri. Nini fedhuli? Basi utakwenda miaka 30 jela. Tunakupunguzia. Ongeza nyingine. Baada ya 30 ongeza 30 60. Ah. Wewe jeuri yako utaenda kuijulia Segedance.